Baruk. Mwisho siku gome linatamatika Zanzibar bao moja Uganda magoli mawili. Na hivi ndivyo waliingia kwa uzuri kabisa hapo kanyenyekea kwa Maulana, akaanzisha Ngarambe Daude Kayitare wa Rwanda. Wakawa wanaanza kwa kushambulia hapa Waganda ambao waliingia katika mechi hii wakiwa wana alama yoyote, na mwisho wa siku hapo naandika ushindi muhimu. Angalia majaribio waliyopiga mazuri kabisa hapa, kijana ambaye anafanya kweli Travis MT Yaba akaweka kitu ndani kabisa, akaitanguliza kifua mbele hapa timu ya Uganda dhidi ya Zanzibar. Imekuwa goli nzuri ambalo ama pasi kimwangalia mchezaji huyo mwite Hakim Mutebi, alimuona vizuri Travis Mutiaba alipo, na yeye kwa sababu alikuwa amekosa nafasi ya kupiga, basi akamuona Travis Mutiaba. Ilikuwa dakika 17 ile, Mutiaba kutumia mguu wake wa kushoto akaweza kumdugua Hamad Hamad, kipa ambaye wanasema Zanzibar muamini, lakini hapa hakuwa la kufanya ila kuweza kutoa mpira nyuma ya nyavu zake. Wakakwenda kusherehekea kabisa, na wakati huo huo wakaanza kufanya mashambulizi ni Zanzibar katika heka heka kusaka saka goli muhimu. Kapigwa kubwa kamchanganya hapa mlinda mlango, ikawekwa ndani, lakini mwisho wa siku walikuwa wamekwisha kuotea wana Zanzibar. Saidi Hamisi Ndaisamba ndio mwamuzi wa kwanza, Renovet Bizomirumeremi kutoka Burundi huyu ndio mwamuzi wa pili, ambaye alimwambia wazi kwamba kabla mpira upigwe ulikuwa tayari ushasonga. Tazama hapa ilivyoletwa, mwangalia alipo mfungaji akapiga, lakini mwisho wa siku bado nyingine ikapigwa, wakababatizana wenyewe. Lakini hapa inakuwaje? Anajiuliza, anauliza vipi, anauliza nini, lakini mwisho siku linakataliwa jingine hapa kwa upande wa timu ya taifa ya Zanzibar. Yalikataliwa mawili, na hapa ndipo goli tamu kabisa lilitokea. Akaingia kwa uzuri kabisa kijana Shehane Hamisi, akacheza kwa uzuri kabisa hapa tena, pasi safi akaiwahi kijana Muhammad Ali, akaandika goli lake la pili katika haya mashindano na la kukomboa kwa Zanzibar. Ni goli ambalo bila shaka makori liwaleta mashabiki hawa wakanyanyuka na kuwaleta mchezoni Zanzibar, lakini ukitazama alivyocheza vizuri Arkam Zubair, akamuona kimaridadi kabisa Shehane Hamisi. Aliposimama Muhammad Ali, alikuwa amesimama hali ambapo alikuwa anastahili kusimama, yani wakati maalum, wakati mahususi na sehemu sahihi kabisa, kwa sababu alichokifanya yeye ni kuweza kuweka mpira tu kwenye kimya. Alimalizia shughuli ambayo anahitaji kufanya kama mchezaji wa kutegemewa katika safu ya mbele ya Zanzibar. Yote huyu ambaye alifunga mechi yao dhidi ya Sudan Kusini, goli lake la pili katika haya mashindano, wakaenda kusherehekea kwelikweli. Bado haikukomea hapo, ikawa kuna saka saka tena nyingi hapa. Angalia kazi ambayo anaifanya Mutiaba pale, cross ikapigwa, mtazame anajifunga mwenyewe Nasr Mbaruk. Amechukua na mchezo mzuri Nasr Mbaruk, lakini dakika 67 mwisho wa siku anashindwa kuweza kujiweka vizuri. Lakini hapa ni mambo ambayo hutokea katika mchezo wa soka, mpira unaugusa unaingia kwenye nyavu, hata ukiuacha unaenda kuja kwenye nyavu. Akapatia bao ambalo moja kwa moja lilowaleta mchezoni vizuri kabisa timu ya taifa ya Uganda. Mwangalie Abubakar Mayanja kazi aliyoifanya hapa, pia uweza kumlaumu Mohamed Musa, alishindwa kuweza kuadhibita. Kile mwisho wa siku tunasema asante sana kwa mchezo wa mchuano huu na kupata matokeo. Mwisho wa siku Zanzibar moja, Uganda magoli mawili.